Kumbe nilihangaika dawa ilikuwa tena jike. Dawa ya nini bibi? Dawa ya uzazi. Eh. Umeelewa? Eh. Inatumikaje? Kwa hiyo bibi kama uzai unakunywa hii dawa? Eh, unakunywa yenyewe hiyo. Unapata mtoto. Ah. Bora. Eh. Unakunywa yenyewe unapata mtoto. Kwa hiyo hii unatumia kiwa mbichi au kishakauka? Mbichi, kauke. Unachemsha. Uchemshe, uroweke. Na bibi? Kauka. Bibi, wale wanaobeba mimba zinatoka nao wanatumia hizi? Kuna ingine wanatumia. Aha. Eh.